shetani. Hivyo Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa. Mama Maria ni mama yetu, Mama Maria ni mama yetu, kwa sababu ameunganika na Yesu mwanae katika kutukomboa.
na asante kutoka kwa Bwana wa uzima, Mama Maria. Maria
Bwana anaishi na kutawala katika umoja wa Mtakatifu Mungu milele na milele. Matendo ya Mitume 2:42 mpaka 47. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote waliamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kugawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalithibitisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Neno la Bwana.
tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo kujaribiwa kwa moto kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo, naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Neno la Bwana. Kisha kusema hayo akaonyesha mikono yake
upumbavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja naye. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha kumwambia Tomaso,
Tumshukuru Mungu kwa huruma yake, tumshukuru Mungu kwa upendo wake, tumshukuru Mungu kwa msamaha wake, tumshukuru Mungu kwa kutupa maisha mapya. Injili ya leo inatuelekeza, inatuambia, inatufahamisha habari ya huruma ya Mungu kwa kutupatia amani. Tujue baada ya Yesu kufuka, wanafunzi wake hawakuwa na amani, walikuwa kwenye wasiwasi, walikuwa kwenye mashaka, hofu na wakati tamaa. Yule ambaye tumemwamini, yule ambaye tumtegemea, ndio hivi tena, tumtegemea wakati tamaa na ndio kwa kufikia na walikuwa wanaogopa kuoa na kufa, lakini Mungu Yesu katika katikati yao anaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Alitambua haki zao, mashaka alikuwa nayo wote, anaambia amani iwe. Kama msingi wetu wa leo, Yesu anatuambia pia na sisi amani iwe kwetu. Ni wazi katika maisha yetu wengi tuna mashaka makubwa, tuna hofu, tuna wasiwasi, na wengine tumekata tamaa au kukata tamaa kabisa. Hofu, mashaka na tamaa juu ya maisha, juu ya kazi, juu ya ajira, juu ya familia, juu ya ndoa, na kwenye hivyo hatutatumia mambo mengi, hatuji kushiriki natembea tunaishi kwa kweli, mashaka yako mengi. Yesu anajua mashaka yetu, Yesu anajua shida zetu, Yesu anajua kupata tamaa kwetu na tabu zetu, shida zetu, na ndio maana anakuambia amani kwenu. Leo anakuambia amani iko katikati yetu, anakuambia kuondokane na uoga na wasiwasi, amani. Kwa nini na uoga? Kwa nini na wasiwasi? Kwa nini na mashaka? Kwa nini na tamaa? Bwana yeye alikuja kwa ajili ya kutukomboa, kwa hiyo wewe shaka. Na ndio maana mbele ya rafiki akaambia, angalieni miguu yangu, mikono yangu, angalieni makovu yangu. Anashuhudia, anawapa matumaini hapa Mungu. Tena ndio akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa wasiwasi, mashaka wenzetu
amekujeruhi, amekuumiza, samehe, msamehe, mpe amani, mpe utulivu. Ndio ujio wa Yesu hapa duniani. Tusipokuwa Kristo alafu atufanye Kristo, tufuate mfano wake. Mama mpendwa, wenzetu hawa hawakuona mashaka wala wasiwasi wala uoga kujitoa na kutangaza kwamba wao ni Wakristo kweli, watumikia Mungu kupitia wake pamoja na madongo mambo mabaya yanaweza juu kukemania, sio mama wa Mungu ibasa tu na kadhalika, kwa kuwa hawajui, kwa kuwa hawaelewi, kwa kuwa hawana imani. Hawa wamekuja Mungu nafasi ya mambo kama hiyo, na ndio maana wamwezi wanamheshimu, na wengine wamependa wajiunge wa kutumikia. Ni wazi kutumikia Mungu, kutumikia kabisa ni kazi, ni sadaka, ni matoleo. Usijitosa kwa kumtangaza mama ikiwa bado katika anatokea kutoa huduma, akawaambia watu kusali sana, watu wajue nafasi yao, mtumie Mungu kupitia Mungu. Wenzetu wameshikia hivyo, wameamini. Ndio maana leo wana kupokelewa, leo wanajiunga mtumikia Mungu. Pamoja na matatizo, pamoja na shida, pamoja na mapungufu, pamoja na ugumu wa maisha, bado wamezunguka. Sio kwamba ndio basi wamefika. Hapana, wana matatizo, wana shida, wana changamoto za maisha, wana changamoto za familia za kufutaji, lakini bila Mungu hawatokei, wanarudisha Mungu utukufu wake kwa uwezo wake. Tunapongeza sana kwa Fatima, tunapongeza sana kwa chama mpya, na tunakaribisha sana katika changamoto, shida, matatizo, hofu, mashaka, wasiwasi zisofanye kuto kumtumikia Mungu katika shida, katika mahangaiko, katika taabu, katika changamoto. Ni wakati wa kuinua Mungu, wa kujiinua kwa Mungu, ni wakati wa kujipenda. Kwa namna hiyo, wanaitwa Fatima wanataka kujiunga mikononi mwa Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria. Karibuni sana watu wapya, karibuni katika utume. Shida siku nyingi, mambo siku nyingi, karibu sema huduma Mungu iweze kutawala Mungu. Ndio maana katika misali juzi akaja baba mmoja akaja usiku, anaelezea mpaka kwa machozi alikutana naye katika maisha. Anaelezea alipopita kilipake kile sana, alifanya nini? Tena anasema baba, mimi nilikuwa mtu wa kufa tu, sikuwa mtu wa kushindana na wewe. Mipango, njia mbalimbali zimetumika kunidhuru kwa njia mbalimbali, pamoja na sumu. Ninapojiona natembea nasikia siri, ni mimi kweli kwa mtu wa kufa. Kuna watu walipanga wanifikirie nishindwe katika kazi zao, majukumu yao kwa njia mbalimbali, lakini asipate. Mungu ni mwema, Mungu ni mpiganaji. Tena katika makeketa ni mwamini Mungu. Walikuja watu kuniambia kwamba wewe kuna huko, twende kwa wataalamu hivi na hivi, sikuwasikia. Namkumbuka Ayubu katika mateso, namkumbuka. Wale mkaka waambiaje, umkatai Mungu
kazi uleta nafasi hiyo, nasema mimi namtegemea Mungu. Hatimaye akalia kifua mzima, alikuja kushukuru ofisini, nikasema basi nimshukuje Mungu kwa aliyomtendea, kwa huruma yake, kwa upendo wake. Basi ngoja nichangie tu nichukue chini na simenti kwenye nyumba yake. Ametoa sadaka hiyo ya mifuko juu, pesa ya mifuko kwa nia nyumba kwani. Anashukuru Mungu, anaomba ulinzi, anaomba usalama. Kama mtoto anaona Mungu kufika kwa hii, wewe Mungu ametendea mangapi? Mungu ametendea mangapi leo hii? Kuja kuondoa huruma ya Mungu tu leo. Unajua Mungu amekuondoa huruma sana wewe. Mungu amekupenda, amekupigania, amekuongoza. Unakuwa ukupaswa uwe kama hivi ulivyo, kama Mungu ilikuwa mjingepitika. Ukustahili kupata hata heshima uliokuwa nayo sasa. Hata pale uko nayo na macho uko nayo. Ni Mungu. Ni huruma ya Mungu, ni upendo wa Mungu. Aliyekupigania, aliyekuongoza, aliyekutunza. Kwa nini usimshukuru? Kwa nini useme asante? Umefanya kazi umefanya kazi mpaka umesafi salama, mshukuru Mungu. Unafanya biashara, unapata pato, mshukuru Mungu. Kwa sababu wengine wamefanya biashara, wameanguka, tena kifo cha mbele, hakuamulia kitu, wamejaribu tena, wameshindwa, lakini wewe bado unabaki katika biashara, unapata pato, mshukuru Mungu. Anakuta watoto, ukapata watoto tena wengi tu, mshukuru Mungu. Wenzako wanatafuta watoto hawapati, wewe umepata bure tu, mshukuru Mungu. Yote ni huruma ya Mungu, yote ni huruma ya Mungu. Leo hii utatoa sababu gani ya kutokumtumikia Mungu? Utatoa sababu gani ya kutokuingia kwenye utume? Utatoa sababu gani ya kutokujenga Mungu? Sasa hivi unatoa watu jenga nyumba ya Mungu, unaona watu wasema baba, maisha magumu na majukumu mengi, familia, watoto. Leo unatoa sababu ya watoto chini ya Mungu. Baada ya kushukuru umepata watoto, unatoa sababu ya watoto ndio maana unashindwa kujenga nyumba ya Mungu. Baba, ndio watoto wetu au wanatumia nini sasa na peka mtoto shuleni, wanasoma wengi. Kuna wengine wana pesa, wana mali, wangependa watoto wasome, watoto wataki kusoma. Baba, mama atamani mtoto asome, lakini watoto wataki kusoma. Leo watoto wako wanapenda kusoma, wala kushukuru Mungu, unatoa kwa sababu ya kutokutumikia Mungu kwa ajili ya kusoma. Alhamisi saa 2 anakuja baba mmoja kutoka hapo huko Kiwani huko nadhani Mbezi, anakuja na watoto wake. Baba, watoto wako wataki kusoma, nifanyeje? Nimetumia vitu zote wote kusoma, naomba waombee, naomba wabariki, pia wape ushauri. Ndio nafasi ya kukaa nao na kuongea nao kwa ushauri. Wewe watoto wako wanataka kusoma, ilikuwa tuongea kumtumikia Mungu, kujenga kanisa. Unataka kabisa Mungu asamesha. Kuna ushauri gani watoto kwenda shule na kujenga? Kwa watoto wanasoma haujengi nyumba yao. Kwa kuwa tunasoma wewe hausafiri. Kwa kuwa tunasoma wewe hauvai. Kwa kuwa tunasoma wewe au tengenezi nywele au kununua kiatu. Kwa nini visikizio vije tu kwa Mungu? Unajua kukosa Mungu. Unajua kukosa Mungu sana. Unasahau huruma yake. Unasahau vitendo vyake kwako wewe. Kwa aliyokutendea, aliyokufanyia, aliyokupigania mpaka kufika hivi. Mpaka leo unakataa utume. Na sababu Profesa Kristo
Karibuni pia tuombee taifa letu, tuombee kanisa letu, jimbo letu. Karibuni pia tuombee parokia yetu, tuombee na ujenzi. Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wote, nyumba ya Mungu ni kubwa ya tatu. Niombe kwa kabisa sasa wanachama wapya. Basi katiba ifuate. Hukumu ya katibu ambao pia watafanyishwa rasmi safari ya Mlima Karmeli na kuweza kushiriki mema yote ya kiroho yanayotendwa na watawa wa Karmeli. Ninayo furaha kubwa kuona nia yenu hii njema sana Jehuri na dada kupokelewa katika utume wa Fatima na kushika ibada ya kweli kwa Mama Maria na kuongeza mapendo ya kindugu kati yenu kwa wanakanisa wenzenu na familia zenu. Ndiyo kaka. Je, nataka kuwa chini ya ulinzi na uongozi wa Mama Maria aliye mama wa Yesu Kristo, mkimpenda na kumtii kama watoto kwa namna ya pekee na kulinda kanisa takatifu la Mungu na kupenda wokovu wa majirani zenu? Ndiyo nataka kwa moyo wangu wote. Je, nataka kuongeza matendo yenu mema na kuwa mfano bora mbele ya Mungu na watu wote? Ndiyo nataka. Mwaahidi kushika kanuni za utume, kuwa ni viongozi wa utume na viongozi wa kanisa? Ndiyo naahidi kwa moyo wote. Mpaka lini tutashika ahadi hizo? Siku zote za maisha yangu. Vema, ndugu zangu katika Kristo Yesu, kwa sababu nataka kumtumikia Mungu Bwana wetu Yesu Kristo na mama yake mtakatifu katika utume wa Fatima, na kwa kuwa mmeonyesha wazi nia yenu na kubali kwa furaha mpokee katika utume wa Fatima, ili mweze kukamilisha nia yenu njema mlio nayo. Fanyeni bidii katika utakatifu na mwenendo wenu katika fadhila imara na ibada ya kweli. Aidha, kwa kuwa imani ya kweli ni sheria na mwanzo wa haki na utakatifu wote. Salini kanuni ya imani. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu
wa utume wa Fatima. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi Muumba wa mbingu na nchi awabariki nyinyi aliyopenda kuwapokea katika utume wa Fatima na katika ushirika wa Bikira Maria na Amina Ombeni. Tunaomba akisajilie mbali kichwa cha nyoka wa zamani Shetani wakati wa kufa kwenu, hatimaye awapatie taji la uzima milele tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa Mama Maria, mbarikiwa kuliko wanawake wote, aliyekubali kumleta Yesu Kristo hapa duniani, aliyemwaga na mkombozi wetu, yeye aliyekabidhiwa kuwa mama yetu na Yesu pale msalabani, na sisi kama watoto wake kupitia kwa Yohane Mtume tunajikabidhi rasmi kwako, sisi wanao wa utume wa Fatima ambao tumejiunga na utume wa Fatima ulimwenguni. Leo tunakuja kutoa kiapo chetu rasmi kwamba kweli tunajiona kuwa watoto wako wapenzi. Tunaapa kuwa tutakupenda wewe pamoja na mama yetu Bikira Maria, hasa kwa maisha yetu ya utakatifu. Tunafahamu kwamba mama Bikira Maria aliwatokea Benedetta watoto watatu wa Fatima, Lucia, Francisco na Yasinta na wengine kadhaa, na kuagiza kuwa kusali kunampendeza Mungu, hasa kusali rozari iliyo ibada nzuri, na kuwa ibada hizo ni kinga na silaha bora za kiroho, na kwamba mwana Maria hatapotea kamwe. Basi tukitiwa moyo na ahadi hii, tunajitolea sote na kila mmoja wetu kwako. Sisi ni wadhaifu, lakini tunasadiki kuwa Mama Bikira Maria atatusaidia ili tuwe waaminifu katika kiapo chetu, tuwe watoto wema, tuwe Wakristo wa kweli na watendaji. Tena tunaapa kuwa waaminifu kwa maagizo ya Mama Bikira Maria pale Fatima, mojawapo likiwa ni kusali rozari kwa ajili ya amani ya ulimwengu. Tunaomba mama huyu atusaidie katika mipango yetu ya kiroho na katika shida zilizo nyingi za kimaisha. Tunaukimbilia daima ulinzi wake, na mwisho safari yetu hapa duniani atusindikize kumwendea mwanaye Yesu Kristo. Atujalie neema ya kufa vema ili tufike mbinguni kwenye furaha ya milele. Amina. Sala ya kujiunga wakfu kwa Mama Bikira Maria. Maria, mama yangu, mimi ni wako kabisa.
wapya wamepokelewa. Basi wanachama wapya na Wakristo kwa ujumla, angalieni mleta watu hapa kanisani. Tumetumia muda mwingi kwa ajili ya kuwaheshimu, kuwapokea na kuwaunganisha katika utume huu. Wengi wamewaona, wamesikiliza na wamekaa kimya wakisikiliza hayo ambayo tumeahidi. Basi tuwaombe, ishini kiapo chenu, ishini kiapo chenu. Mmesema mtakuwa tayari muda wote kama Mungu anapotaka mtumike. Basi mtumike kweli kweli. Nasema hivi kwa sababu wapo wengine walijiunga, wametoa kiapo kugapa muda alielewa hapo kwenye utume, na sio tu utume wa Fatima na utume mwingine wa Parokia wa kanisa. Wakaa viapo hapo kanisani atakuwa kunifu, watabaki wakisimu zote, lakini mpaka sasa wameacha utume. Wengine nyumba na karismatiki wameacha karismatiki, wengine mtakatifu Bwana wameacha mtakatifu Bwana, wengine Yosefu, wengine Maria, wengine Bwana, wengine watumishi na kama mbalimbali. Naomba nyinyi mwe mfano, mwe waaminifu,
tutakapotolea jua hata matoleo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho wa huyo ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo alituamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku alipotolewa alitoa mkate, akushukuru, alibariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo hivyo baada ya kula akatwapokea, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya milele itakaomwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Mwenyezi, tunakuomba utujalie ili sakramenti hii ya Kipasaka tuliyoipokea ile kufanya kazi daima katika roho zetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala kuombea ujenzi.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi na familia yangu